Habari, jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Gwiji la Vipaji, siku hii ya leo nimekuletea video hii ya style ya dread au video hii ya dread, ambapo nakuonyesha style hii ambayo unaiona ndugu mtazamaji, jinsi ambavyo nimeibana au naonyesha pia hatua ya mwisho kabisa nikiwa namalizia kubana style kama unavyoiona ndugu mtazamaji. Na ndugu mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel hii, na kuomba subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Utaona kikengele cheusi, utabonyeza pia. Unapobonyeza kikengele cheusi kinakusaidia wewe kupata taarifa juu ya kila video zangu ambazo nitakuwa nikipost kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV ndugu mtazamaji. Manake ni kwamba pale nitakapokuwa na post video mpya itakuwa rahisi kwako kupata taarifa au kupata ujumbe kama Gwiji la Vipaji nimeweka video mpya. Tofauti na usipobonyeza kikengele hicho, manake ni kwamba utakuwa unapitwa na baadhi ya video zangu ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nimeonyesha style hii jinsi ambavyo nimeibana, lakini kama nilivyosema sijaanzia mwanzo kabisa. Lakini pia naomba tuelewane kwa wale ambao wamekuwa pia wakihoji, au na nyinyi ambao mmekuwa mkiuliza mbona video zangu zingine zimekuwa sionyeshi mwanzo mpaka mwisho. Niwaambie tu kitu kimoja jamani, ni kwamba si kila video ambayo unaiweka huku basi ukahisi ni ya mafunzo. Nyingine inakuwa kwa ajili ya kuonyesha tu kazi yangu, na wakati mwingine ukiona hivyo ujue aidha nimepata wakati mgumu katika kushoot video hiyo. Ndio maana inapofika wakati naamua tu kuonyesha kazi yangu, kwa sababu mimi siweki huku tu tutorial peke yake kwamba watu wajifunze, lakini pia hata mimi natangaza kazi yangu ili niweze kupata wateja ambao pia nitaweza kuwasuka ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kuna wengi mmekuwa mkilaumu bila kujua lengo kwamba si kila video ambayo naweka huku ni ya mafunzo. Zingine inakuwa tu kwa ajili ya kuonyesha style, kwa sababu kuna wengine unakuta kuna baadhi ya wateja wanataka kubanwa style lakini hawazijui. Kwa wanapokuwa wanaingia hivi wanaangalia style tofauti, inakuwa rahisi kwao kuweza kuona style na wakapenda wakabanwa. Kwa hiyo tuelewane hapo ndugu mtazamaji. Kama unavyoona hii style ndugu mtazamaji, lakini kama umeipenda hii style, unataka nifundishe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi unaweza kudondosha komenti zako hapo chini. Na mimi nikiziona basi nitawaandalieni video ambayo sasa nitafundisha kuanzia mwanzo, naanza style hii mpaka namaliza ndugu mtazamaji. Lakini kwa leo nimewekeni video ambayo tu ni kwa ajili ya kuonyesha kazi yangu. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, nimemaliza style ndo kama hivyo. Hii ni namba 9 ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ni namba 9 ya aina nyingine. Kama unakumbuka mara ya kwanza niliwaambieni, lakini hii nilionyesheni, lakini hii ni nyingine tena ndugu mtazamaji. Lakini pia kwa mahitaji ya huduma zangu unaweza kunitafuta Gwiji la Vipaji kwa namba ya simu ya 0712644408 0712644408. Vile vile unaweza kunifollow Instagram, natumia Gwiji la Vipaji mtaji kipaji au Gwiji la Vipaji Grade Master TZ. Lakini Facebook ni Gwiji la Vipaji ndugu mtazamaji. Lakini YouTube ndo kama hivi Gwiji la Vipaji au Gwiji TV. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, usiache kufuatilia channel hii, maana kuna mambo mengi mazuri yanakuja. Kuna kipindi kinaitwa darasa la dread ndugu mtazamaji, ambapo hapa nawafundisha watu wote, nyinyi ambao mnakuwa mnasukwa dread na nyinyi ambao mnawasuka watu dread. Lengo ni kwamba sote ni kuweza kuielewa dread vizuri ili kuepuka matapeli, kwa sababu kuna nyinyi ambao mnatengenezwa dread pia mnakuta kuna mambo mawili matatu kuhusiana na dread ya mfahamu. Kwa hiyo inakusababisha wewe unaingia kutengenezwa vibaya, au mafundi wanaweza kutengeneza vibaya au wakakufanyia kitu ambacho wewe mwenyewe pia hujui kama ni kizuri au ni kibaya. Ni kwa sababu tu hauelewi kuhusu dread, wewe umependa tu kuweka dread. Lakini kupitia channel hii ya Gwiji TV ndugu mtazamaji, au kupitia kwangu Gwiji la Vipaji, nitawafundisheni vitu vingi sana kuhusiana na dread ndugu mtazamaji. Cha msingi usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kama nilivyosema, kama umeipenda style basi naomba dondosha comment hapo chini. Kwa wale ambao mnahitaji kufundishwa style, dondosha comment zenu hapo chini na mimi nitafanya hivyo. Mpaka hapo sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Ulikuwa nami Gwiji la Vipaji. Asante. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.